Hello fam, karibuni tena kwenye channel yetu ya YouTube, na leo tutajifunza namna gani ya kutenganisha mawimbi on a day-to-day basis. Tuko na model wetu hapa, amesukia nywele ya nice Monique na tangia crochet ana siku 2, so for the most part alikuwa amezifunga tu hapa. So the challenge ya kufunga tu nywele hapa bila kufungua kwa muda mrefu ni kwamba by the time nafungua unakuta nywele kidogo zimegandana. So leo na kuonyesha jinsi gani ya haraka tu kuzirudisha kama zilivyokuwa. Hii ni rangi ya nice Monique Olive Golden. Rangi inaitwa Olive Golden, ni black on the bottom and huku chini na kwenda rangi fulani ya njano golden matata sana. Hapa tutamvalisha taulo. Kama ni unajifanyia mwenyewe, of course kwa muda mwingi utakuwa unajifanyia mwenyewe, utavaa ile taulo. Kama kawaida tutaanza kwa kupulizia hizi nywele na tutatumia spray ambayo huwa tumeshaiongelea mara nyingi sana hapa kwenye channel yetu, na ni unatumia maji pamoja na pump 2 za conditioner au leave-in conditioner au moisturizer aina yoyote ambayo ukichanganya kama hivi inachanganyikana vizuri. So tutapulizia nywele kote, tutazipulizia vizuri kabisa. Na kama ukiwa na haraka asubuhi, what you want to do ni kwamba unazigawa katika makundi makubwa. Huwa wengi wanaanzaga hivyo kama unavyoona. Baada hapo unatenganisha katika makundi makubwa. Kutenganisha nywele ni kuhakikisha tu kwamba hizi nywele zinakuwa hazishikani. Unaona hapo tayari utaratibu nywele zimesha tengana. Unaweza ukafanya ndogo au katika makundi makubwa. Panapo goma kama hivi, utachukua mkasi na kukata na kusplit. Kwa hiyo kama mnavyoona kama hivyo unaitenganisha. Hiyo ndo maana kutenganisha mawimbi, kwamba kawaida kama ilivyo crochetwa ili crochetwa zikawa 2, lakini kwenye kufunga, kubana, kuzichezea hizi 2 huwa zinaungana. Sasa nyingine nywele huwa zinaungana kwenye makundi makubwa zaidi kama hivi. Kwa hiyo detangling inamaanisha kuzichambua hizi nywele kwamba kila nywele ibaki kama ilivyokuwa imesukwa. Kama mnavyoona haichukui muda. Asubuhi ukiwa una haraka unachambua katika makundi makubwa. Ukiona sehemu ambako unaona kama hapo, unaona kama kuna ghasia nyingi hazieleweki, this is what unachotaka kukiondoa kutoka kwenye nywele yako. Kwa hiyo utazikata kama hivyo na kusplit kama hivyo, badala ya kujaribu kupambana nazo kuzikata kama hivyo. Ukinavyofanya hivi na huku inazidi kuharibika. So again unachukua mkasi, una split, unapanda nayo juu. Hapa juu unaona pia imegandana hivi, so unaangalia namna ya kutoa hizi ambazo hazijakaa vizuri. Sasa nyingine kinachofanya nywele inakuwa inaonekana haijakaa vizuri ni fuzzy hairs, the frizzy hairs kama hizi hapa. This is what you want to remove, lakini tutafanya process hiyo mwishoni tukishamaliza kutenganisha. Hakikisha unafika hadi huku chini, kwa sababu huku chini ndipo ni rahisi zaidi kwa nywele kujifunga, na hii ni kwa sababu hazishikwi sana za chini. Mara nyingi tunashika nywele za mbele kuliko nywele za chini. Huku chini hatuzigusi sana. Mara nyingi rasta ambazo zinakuwa zina mawimbi, zina rangi, huwa ni susceptible zaidi kufungana, kutangle, and that is because dye kwa kawaida huwa inakuwa inakausha nywele. Hata kwenye human hair hiyo kitu nadhani unaweza ukawa umenotice. So same applies to this hair. Kwa ajili ya rangi unakuta ina uwezo kukauka na hivyo kujifunga zaidi kulikoni hata ikiwa rasta hii lakini rangi ya nyeusi.
So kama mnavyoona tumekushamaliza hatua ya kwanza ambayo ni kutenganisha nywele na kuzibitango. Kinachofuata sasa hivi ni kutrim huku mwishoni sasa, ili nywele zionekane more new. Na hii ni kitu ambacho mnaweza kufanya kila siku au baada ya siku 3-4 au at the end of the week, lakini sije ikaisha wiki hauja trim huku mwishoni. We're gonna make it a little more new. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba at least kila nywele umeikata inch moja. Kidogo tu itasaidia sana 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 kuzipa nywele ile muonekano wa kwamba zimetoka kusukwa sasa hivi. Yaani watu watakuwa na kushangaa, umerudi saluni? Kama mnavyoona nywele zote zimekwisha kuwa detangled and zinapendeza, sio kama zilivyokuwepo mwanzoni, na mtaweza kuziangalia pia kwa nyuma. Kama mnavyoona pia kwa nyuma zimekaa vizuri. Sasa hivi hata ukizifungua huku nyuma hazijashikana tena kama zilivyokuwepo mwanzoni. Kwa kama mnavyoona kwa makundi makubwa ni una separate hivi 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 hivi. That is how to separate kwenye makundi makubwa. Unanyanyua huku katikati, unanyanyua chini, unanyanyua hivyo, au unazi fluff namna hiyo. Lakini ukitaka kwenda detail, kwenye detail unahakikisha unatenganisha nywele moja baada ya nyingine, nywele moja baada ya nyingine. Na kwenye hizi nywele pia unaweza kuzitenganisha hivi. Kwa kusema inaonekana ni kazi kubwa na sio ndogo, lakini pia ni kitu ambacho unaweza kufanya haraka haraka. Unatenganisha, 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 unatenganisha. Ukimaliza hapo una trim yale manywele yote ambayo yanakuwa yamekaa katikati. Mpaka hapo tumefika mwisho wa video yetu. Endelea kutazama tutorial nyingine hapa hapa kwenye channel yetu Kimz Hair. Kupata nywele hii na bidhaa zetu ingia www.kimz.co.tz, lakini pia kwenye bio tutaingiza links za kila kitu, namba zetu za simu na location ya tunapopatikana. Nashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa tutorial hii hadi mwisho wa tutorial hii. Asanteni.